Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila kitu alichokuwa nacho. Kwa kuwa Abrahamu alikuwa ni tajiri sana, alikuwa na mifugo, fedha na dhahabu. Na Lutu, mwana wa nduguye Abrahamu, alienda pamoja nao. Na Abrahamu akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza. Naye Abrahamu akaliita jina la Bwana hapo. Na Lutu naye aliyesafiri pamoja na Abrahamu alikuwa na makundi ya ng'ombe, kondoo na mahema, lakini ile nchi haikuwa tosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi mno hata wasiwezi kukaa pamoja. Na kukawa ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lutu. Abrahamu akamwambia Lutu, "Basi tusiwe na ubishi kati yangu mimi na wewe, au kati ya wachungaji wangu na wako, kwa sababu sisi ni familia moja. Je, nchi yote haiko mbele yako? Tafadhali, jitenge nami. Ukienda kushoto, nitaenda kulia. Ukienda kulia, nitaenda kushoto." Lutu akainua macho yake, akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, na lilikuwa kama bustani ya Bwana na kama nchi ya Misri. Kwa hiyo Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani, na Abrahamu na Lutu wakatengana wao kwa wao. Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani, na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde, na akajongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Baada ya Lutu kutengana na Abrahamu, Bwana akamwambia Abrahamu, "Inua sasa macho yako na ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi. Nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi. Ondoka ukatembee katika nchi hii katika mapana yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo." Basi Abrahamu akajiongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, na akamjengea Bwana madhabahu huko. Ikawa Amrafeli mfalme wa Shinari, Arioko mfalme wa Elasari, Kedolaoma mfalme wa Elamu na Tidali mfalme wa Goimu walifanya vita na Bera mfalme wa Sodoma, Birsha mfalme wa Gomora, Shinabu mfalme wa Adma, Shemeberi mfalme wa Seboimu na mfalme wa Bela ndio Soari. Hawa wote wakakutana vitani panapo bonde la Sidimu, kwenye bahari ya chumvi ilipo. Wafalme wa 4 wakapigana vita na wafalme wa 5. Na bonde la Sidimu lilikuwa limejaa mashimo ya lami, na wafalme wa Sodoma na Gomora walipokimbia, baadhi yao wakaanguka katika hayo mashimo, ilhali wengine wao waliosalia wakakimbia milimani. Na walioshinda wakachukua mali zote za Sodoma na Gomora pamoja na vyakula vyao vyote, wakaenda zao. Walipokuwa wakiondoka, wakamteka Lutu mwana wa nduguye Abrahamu aliyekuwa huko Sodoma pamoja na mali yake, na wakaenda zao. Mtu mmoja aliyeponyoka vitani akaenda akampasha habari ya Abrahamu Mwebrania, ambaye alikuwa akikaa panapo mialoni ya Mamre. Abrahamu aliposikia ya kwamba mwana wa nduguye ametekwa mateka, akawapa silaha vijana wake waliozaliwa katika nyumba yake, watu 318. Akawafuata wale wanajeshi wa mfalme mpaka Dani. Wakati wa usiku akajipanga apigane nao, akavigawa vikosi vyake, akawavamia na akawashinda, na akawafukuza mpaka Hoba ulioko upande wa kaskazini mwa Dameski. Naye Abrahamu akarudisha mali zote, akamrudisha na Lutu mwana wa nduguye na mali zake pamoja na watu wengine waliokuwa wametekwa. Abrahamu aliporudi kutoka vitani ambako aliwashinda wale wafalme wanne, mfalme wa Sodoma akatoka kwenda kumlaki katika bonde la Shawe, yani bonde la mfalme. Na Melkizedeki, mfalme wa Salemu, akaleta mkate na divai. Yeye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki Abrahamu akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Na ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa Melkizedeki fungu la 10 la vitu vyote. Kisha mfalme wa Sodoma akamwambia Abrahamu, nipe mimi hao watu na wewe unaweza kuchukua mali yote iwe yako. Naye Abrahamu akamjibu mfalme wa Sodoma akisema, nimeinua mkono wangu na kuapa mbele zake Bwana, Mungu aliye juu zaidi, anayemiliki mbingu na nchi, kwamba sitachukua uzi au kamba ya kiatu wala chochote kilicho chako. Usije ukasema kwamba nimemtajirisha Abrahamu. Nitachukua tu kile ambacho vijana wangu wamekula na sehemu ya nyara za wanaume waliokuja pamoja nami, Aneri, Eshkoli na Mamre, watwae wao sehemu zao. Na Melkizedeki, mfalme wa Salemu, akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Mwanzo 14 mstari wa 18 mpaka wa 20.